Mr. Speaker, nataka kuzungumzia kuhusu the bipartisan committee ambayo imekuwepo. Mr. Speaker, nataka tukumbushane hapa vizuri sana. Wakati tumekuwa katika hali ya kuandamana, jambo kuu ambayo tulikuwa naelezewa na wapinzani wetu ni kwamba wanataka gharama ya maisha irudi chini, Mr. Speaker. Hadi hala wale wengine ambao pengine walipigana chama ambacho kinatawala wakati huu wakajiunga na maandamano, Mr. Speaker, gharama irudi chini, Mr. Speaker. Na tukakuwa na watu wakakuwa na matumaini kwamba pengine kupitia kwa mazungumzo tutakuwa na mabadiliko, Mr. Speaker. Nimeshangaa sana kwamba wakati huu wao ndio wameridhia kwamba wamekubaliana na mazungumzo jinsi ilivyokuwa. Nataka nimkumbushe wale viongozi wa Azimio ambao wamekuwa katika mazungumzo, haswa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka tukiongea wakati huu ameweka milioni 4 kwa mfuko wake. Uongo. Mr. Speaker, amekuwa akipata 1,050 kwa kila sitting ambaye amekuwa akichea the committee, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Wale members wa Azimio ambao wamekuwa members kwa pale mazungumzo walikuwa wakipata 40,000 per sitting. Leo hii wako na milioni 3 na 1,200. 3,200,000, Mr. Speaker, wako nazo kwenye mfuko. Nilikuwa nangojea sana wakatae ripoti tuwaulize ile pesa ambao wamechukua ya mlipa ushuru, kwa nini wamekataa ripoti ilikuwepo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuongezea kwa hiyo, wanaenda kupewa nafasi ambao tuwaambia kwamba tutawatengenezea nafasi ya kiongozi wa upinzani ambao wanaenda kuwapatia, Mr. Speaker. Yeye kiongozi wa upinzani atapewa hiyo kiti. Yuji ni Wamalwa ama Kalonzo Musyoka atakuwa makamu wake. Wao watu waache kudanganya wananchi kwamba wanawakufia, wanawazingatia. Nataka kuambia wapinzani wetu na haswa Azimio kwamba kama wewe una support Azimio, ni sa high time ufunguke macho yako na uangalie mbele. Mwanasiasa anakudanganya. Unasema kwamba Ruto anadanganya watu, kama Ruto anadanganya. Leo hii Raila Odinga amekubali. Raila Odinga amekubali kwamba ripoti iko sawa. Yeye anaenda kupewa kiti. Je, namuuliza watu wetu wa upinzani, mmeacha wapi wale ambao mlikuwa mnapigania wakiweka sufuria kwenye kichwa, Mr. Speaker? Waliweka kichwa kwenye kichwa, sufuria kwenye kichwa, ati unga itapungua. Chakula itapungua, Mr. Speaker. Ndio hawa wamepata pesa lakini hawatapata kitu yoyote, Mr. Speaker. Kwa hivyo wakome. Tunawaelezea hivi, Mr. Speaker. Hatuna shida, Mr. Speaker. Tunawaambia kwamba wao kama hawajakuwa na agenda wajitayarishe 2027. Waende watengeneze muungano ambao tutapigana wao, ambao tumejiandaa wao, tukutana wao, Mr. Speaker.